Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji katika Dira Magwiji usiku wa leo, ambapo ni Jumamosi ya mwisho ya mwezi huu wa 11 na unatutizama ukiwa upande upi jioni ya leo. Tueleze kupitia tovuti yetu www.kbc.co.ke. Tumekuandalia taarifa nyingi tu kutoka chumba chetu cha habari, na zifuatazo ndizo taarifa tulizozipa uzito usiku wa leo. Already 2.4 billion shillings have been made available. Serikali yatoa zaidi ya shilingi bilioni 2 ili kuwasaidia Wakenya wanaoathirika na mafuriko. An influx of water came in. We were able to get 4 people out. There are still 3 people that we are hoping to be able to remove. Wafanyikazi watatu wa kaunti ya Mombasa wazama wakizibua bomba la maji Makupa. Na baraza la mtihani lakiri kasoro kwenye alama ya jumla ya watahiniwa 133. Karibu tena mpenzi mtazamaji, naitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wangu wa ishara ni Bi Ann Wangeshi. Shilingi bilioni 2.4 zimetolewa kuwasaidia Wakenya ambao wameathiriwa na mafuriko. Rais William Ruto amesema serikali imechukua hatua za kuwasaidia Wakenya dhidi ya athari za mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi hii na kusababisha vifo vya watu 70, huku zaidi ya familia 30,000 zikilazimika kuhama makwao. Wakati huo huo, mafuriko yamesababisha vifo vya watu 2 na kuwalazimu wengine 1,000 kuhama makwao katika wadi ya Ngaremara katika kaunti ya Isiolo. Rais William Ruto leo asubuhi alikutana na kundi la taasisi mbalimbali za serikali katika ikulu ya Nairobi. Kiongozi wa taifa alikariri baadhi ya hatua ambazo serikali imechukua ili kukabiliana na athari za mvua ya El Nino ambayo kufikia sasa imesababisha vifo vya watu 70 na kuwalazimu wengine 36,160 kuhama makwao. The Ministry of Health, working with the Council of Governors and Red Cross, will be mobilized to provide medicine commodities for water treatment, for disease management. Rais aliagiza jeshi la ulinzi la Kenya kusambaza misaada ya dharura katika sehemu ambazo zimeathiriwa na mafuriko. Vile alitangaza kwamba kituo cha kitaifa cha kukabiliana na majanga kimeanza, huku baraza la mawaziri likitarajiwa Jumatatu kukamilisha mikakati ya kukabiliana na athari za mafuriko. The Treasury has been mandated to explore different mechanisms of funding for the requirements that will be needed so that we can have adequate resources to manage the situation, and their recommendations should be presented to Cabinet on Monday. Haya yanajiri huku watu 2 wakipoteza maisha yao kufuatia mafuriko katika wadi ya Ngaremara, kaunti ya Isiolo. Zaidi ya wengine 1,000 wamehamishiwa maeneo salama na serikali ya kaunti ya Isiolo na shirika la Msalaba Mwekundu. Tulipoteza kijana mwaka 22, tulipoteza pia mama ya mwaka 29. Usiku tulikuwa tunakesha na watoto juu ya lami, hatujalala manyumbani kwa sababu maji ilikuwa inafika nyumba hapa, inafikia mtu hapa. Watoto wetu hata hatuna viatu, hatuna mablanketi, hakuna kitu cha kupikia. Tulikuwa tunaomba tu hata watusaidie na viatu na masufuria ya kupikia. Imetuacha kabisa bila makazi kwa sababu kila mahali ni bahari. Wakati huo mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa baada ya bwawa la Umoja Buyu linalopakana na kaunti za Laikipia na Nyandarua kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa. Wakazi wa sehemu hiyo wamemlaumu mjenzi wa bwawa hilo kwa kazi duni. Tukiangalia kweli demu yetu ilibomoka. Wenye walijenga waliweka msingi usio mzuri. Tuna hofu sana wana kijiji hii. Hata ni bahati, hata manyumba zilikuwa bali na nini. Obvious penye tulikuwa tunafunga ng'ombe. Huwezi funga ng'ombe inaenda na maji. Sasa naweza sema pesa yenyewe imemwagwa hapa imenipeleka hasara. Mimi tutangu ya nusu eka 28k zimeenda na maji wenyewe. Kama mimi mkaaji wa pesa naweza fanya nini mwenyewe? Sienda kuiba, nikiiba na fungo mimi mwenyewe. Na sio kware Dira ya Magwiji.
Kwingineko, baraza la kitaifa la mtihani limekiri kuwa jumla ya watahiniwa 133 katika matokeo ya mtihani wa KCPE yaliyotangazwa walipewa alama zisizo sahihi katika baadhi ya masomo. Afisa mkuu wa baraza hilo NEC, David Zengere, hata hivyo amehakikishia umma kuwa suala hilo limetatuliwa ipasavyo kufuatia shinikizo la kusahihishwa kwa mitihani hiyo. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake mwanahabari wetu Joseph Wakungu. Letitia Chebet Cheriot aliyekuwa mtahiniwa wa mtihani wa KCPE katika shule ya msingi ya Bloomington huko Thika ni mmoja kati ya watahiniwa ambao wameshinikiza kusahihishwa kwa matokeo ya mitihani hiyo. Kwa pamoja, baraza la kitaifa la mitihani likiongozwa na afisa mkuu wa baraza hilo David Njegere lilikiri kwamba watahiniwa 133 walipewa alama zisizo sahihi. Kulingana na Njegere, baraza la NEC lilipokea pia malalamishi kutoka kwa watahiniwa waliopata alama za chini katika baadhi ya masomo, hasa somo la Kiingereza na Kiswahili. Aidha, Njegere alifafanua kwamba itilafu hiyo ilikumba matokeo yaliyotumwa kupitia ujumbe wa simu, huku matokeo katika mtandao wa NEC yakisalia sawa. Haya yanajiri huku sherehe zikiendelea kunoga katika shule zilizofanya vyema katika mitihani ya KCPE. Katika kaunti ya Mandera, kaunti ndogo ya Lafey imefanya vyema kwenye mtihani huo licha ya vitisho vya kigaidi na uhaba wa walimu. One thing I'm very sure is that the marks these children attained would have been more than this if we had more teachers. Katika kaunti ya Kitui, mwimbaji wa nyimbo za dini aliacha shule mwaka 1997 anasherekea baada ya kujizolea alama 309. Mimi nataka kwenda shule kama Mangu High School ama niende National School. Wakati huo wazazi, wanafunzi pamoja na wenyeji walijumuika pamoja katika shule ya msingi ya Tarnos iliyoko kaunti ndogo ya Soin, kaunti ya Kericho, kusherehekea matokeo mema katika eneo hilo. Katika kaunti ya Pokot Magharibi, wakazi hapa hawana cha kusherehekea kwa sababu watoto wao walikosa kufanya mtihani kutokana na utovu wa usalama. Hakuna wanafunzi yoyote. Tunataka tu kusema kwa serikali kuu kwamba shida ambayo imechangia haya maneno yote ni ukosefu ya ulinzi katika sehemu hii. Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji. Bali na hao, mashirika kadhaa yasiokuwa ya kiserikali yakisaidiwa na ubalozi wa Solvak nchini Kenya yamejitolea kuzisaidia jamii zinazoishi katika sehemu kame kusuluhisha mizozo baina yao na kuishi kwa amani. Ahadi hiyo ilitolewa wakati wa mkutano ulioandaliwa kujadilia changamoto za uongozi na matatizo yanayowakumba wanawake katika eneo la kaskazini mashariki, kama vile vijana wa kujiunga na makundi ya itikadi kali. Haya yanajiri huku Kenya ikijiunga na dunia katika kampeni ya siku 16 za kukabiliana na dhulma za kijinsia. Epuka ugaidi, shirika lisilokuwa la kiserikali lenye makao yake jijini Nairobi liliandaa mkutano wa ngazi za juu wa mashauriano kwa ushirikiano na ubalozi wa Slovakia kujadili changamoto za uongozi na masuala ya usalama yanayoathiri wanawake katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya. Hii ndiyo ilikuwa kilele cha shughuli zilizotekelezwa na wanawake chini ya mpango wa wanawake wa kukabiliana na ugaidi. We need to highlight what inequalities exist, governance, peace and security, and this is an ongoing conversation. Aside from just having this conversation, there is an advocacy bit to it. We're going to still keep on campaigning to bring to light what women are going through, and ideally creating more spaces for them to have a voice, for them to be the change. Mkutano huo wa ushauri uliandaliwa huku kukiwa na tetesi kwamba wanawake katika eneo hilo wanakumbwa na matatizo kadha wa kadha, ingawa hawayazungumzii, hasa kutoka kwa makundi yenye itikadi kali za kidini. Women are affected. Women are the most vulnerable in the community. The women are left behind with all the responsibility when the men are radicalized. Now the people are aware of radicalization and how to overcome it and how to not get engaged in it. Balozi wa Slovak nchini Kenya, Katarina Leligdonova,
alikariri kujitolea kwa wanawake katika juhudi za kutafuta amani na suluhisho kwa mizozo kwa minajili ya ufanisi. We would like to support women and girls to be a little bit more empowered, to have a little bit more saying in the decision-making measures in security, governance, and help them to fight against the consequences of the climate crisis or other global challenges such as radicalization. Shughuli hii imeandaliwa sambamba na kuanza kwa kampeni ya siku 16 ya kukabiliana na ghasia za kijinsia. Mkutano huo ulimalizika kwa ahadi za wanawake wanaoishi katika maeneo kame kujitahidi kuleta mabadiliko yatakayowafaa. Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji. Basi mtazamaji, inaonekana itabidi NEC jitahidi zaidi kuondoa hutuma na wasiwasi wote kwa wazazi na wanafunzi kwa sababu yale matokeo ambayo yameendelea ambayo kidogo yana hitilafu, lakini tunawatakia kila laheri katika njia zote hizo ambazo wanajaribu kuzileta. Naam, basi taarifa hizo ndio ambazo zinatufikisha katika pumziko letu la kwanza. Usiende mbali, nitarejea na taarifa zilizosalia. The Common Market for Eastern and Southern Africa, COMESA, comprises 21 member states with over 600 million people and aims to promote economic integration and cooperation within the continent. COMESA focuses on 4 key integration areas: marketing integration program, focused on eliminating trade barriers; physical connectivity program, which addresses improvement of infrastructure connectivity in the region; productive program, targeting agriculture and industrial development to build regional productive capacity; gender and social program, focused on fostering gender equality, empowering women, and supporting youth empowerment and innovation. Through these key pillars, COMESA aims to create a continent where possibilities are endless. Falling sick is painful, but it's more devastating when you don't have money for treatment. However, for one, Stella Njeri, she spends her day sleeping in excruciating pain. Sickness has put her down. The mother of 4 had a good life. She ran small businesses to feed for her family. This was, however, cut short when she started feeling pain in her left breast, worse to a point that she could not continue breastfeeding her last-born child. Nothing changed after taking the medication, and this marked her endless hospital visits. Life became hard. Nothing was working out. She reached her end. Her world crumbled. Karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka pia unaweza kuendelea kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @KBC Channel 1 na pia vile @Wanjiru Mbugua. Wiki ya elimu duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka unuia kutoa uhamasisho kuhusu umuhimu wa elimu duniani. Hafla hii imeleta pamoja mashirika yenye ushawishi mkubwa humu nchini, wataalam wa elimu pamoja na mashirika ya kijamii kuzungumzia masuala ya elimu humu nchini. Mpango huo unalenga kuangazia changamoto na nafasi zilizopo ili kuboresha mazingira ya masomo kwa wanafunzi milioni 250 ifikapo katika mwaka 2025. Kauli mbiu ya mazungumzo ya elimu ya mwaka huu iliangazia mada muhimu duniani na jinsi ya kushughulikia ustawi wa sekta ya elimu, mchipuko wa mfumo wa kidijitali na mazungumzo ya ulimwengu kuhusu usawa wa kijinsia na ujumuishaji. Wadau mbalimbali wametoa wito wa elimu ya wanawake kupatiwa kipaumbele.
it was quite really a pleasure towards people from different environment, from different scope, different ways of thinking and doing, to talk about education and to list how we can do better in this kind of field. I believe that the deliberations here are going to help us to come up with a position paper and also to help feedback to the Ministry of Education, even as they plan to see that what they're doing is being assessed by the stakeholders. It's so important for us as stakeholders, for our children's education, to come together to have forums like this to discuss what's important for our kids. Haya, familia moja katika kijiji cha Kiang'ombe, kaunti ya Kirinyaga, imetoa wito kwa wahisani kuisaidia kuchanga zaidi ya shilingi 700,000 ili kugharamia matibabu ya mama yao anayeugua saratani ya titi. Alice Mushiri aligunduliwa kuwa na ugonjwa huo mwaka 2022. Kwa umbali, Alice Mushiri anaonekana kuwa na afya nzuri, lakini uhalisia wa hali yake unaweza tu kusimuliwa na bintiye Joan Mukami. Sofa ameenda kimo 3, ya kwanza akaenda, it is very expensive. Joan anasema hali haijakuwa shwari kwa familia hiyo tangu mwaka wa 2022. So kuna dawa haziko pale Kenyatta, tunaambiwa tununue za kusuppress ile effects ya kimo isimgalie sana. So hizo tunagharamikia, tunanunua. Familia hii inasema imetumia rasilimali zake nyingi kugharamia matibabu ya mama yao anayeugua. Tumedeplete all our assets. One, tumeuza, mama alikuwa na nguruwe na fuga. So nguruwe zote tumeuza ndio tupate matibabu ya chemotherapy. Ni gharama ambayo imewaacha katika umaskini. Familia hii sasa inawasihi wahisani kuisaidia kuchangisha shilingi 700,000 kusaidia katika matibabu yake. For that journey, we require 700,000 so that we can complete that journey of sickness of our mom Alice Wakadhari Mushiri. Michango inaweza kutumwa kwa M-Pesa paybill number 65499089 au kupitia nambari ya simu 0723969097. Parsai Frederick nikiripotia Dira ya Magwiji. Na basi katika siasa, kinara wa Azimio Raila Odinga amewatetea magavana akishtumu serikali kuu kwa kuwaelekezea kidole cha lawama kuhusiana na uharibifu unaosababishwa na mvua ya El Nino. Akiongea huko Migori, Raila alisema serikali kuu inafaa kuweka mikakati ya kuepusha familia na athari za mvua hiyo. Akizungumza katika kijiji cha Masaba kilichoko eneo la Kuria Magharibi, kaunti ya Migori, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga alishtumu hatua ya serikali za kukabiliana na athari za mafuriko. Odinga akiwatetea magavana alinyoshia kidole serikali kuu kwa kukosa kuweka mikakati ifaayo ya kukabiliana na athari za mvua kubwa inaonyesha. Anakaa kule anajaribu kulaumu magavana, lakini magavana hawajapewa pesa ya kuangalia hii mambo kasa ya mafuriko. Kadhalika alishtumu serikali kwa kukosa kufufua uchumi wa taifa, huku akisisitiza kujitolea kuimarisha chama cha ODM katika matayarisho ya mchujo ujao wa chama. Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed alisema hawatayumbishwa na hila za kuzamisha ushawishi wa chama cha ODM katika ngome zake. Mimi nitakuja hapa niambie nyinyi vile tunataka kujenga chama chetu cha ODM. Huku viongozi wengine wa chama hicho wakishtumu serikali kwa kukosa kuangazia gharama ya juu ya maisha. Sisi tutabaki hapa katika chama yetu ya ODM. Na kiongozi yetu nani? Raila Amolo. Hakuna mtu ambaye atabadilisha baba. Viongozi wengine wa chama hicho wameishtumu serikali kwa kukosa kuangazia gharama ya juu ya maisha. Tell the president that the cost of living is high. Amwambie rais ama azimwambie rais. Tell the president of Kenya that all these young people are unemployed. Odinga yupo katika ziara ya siku 2 katika kaunti ya Migori kwa ajili ya uzinduzi wa zoezi la usajili wa chama hicho. Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.
Tukiachana na hayo, wanahabari wa humu nchini wamehimizwa kuzingatia uwazi wanapotekeleza majukumu yao wakiwa kazini. Haya yanajiri huku vyombo vya habari vikihimizwa kuandika habari zisizoegemea upande wowote. Taarifa kamili ni kwenye mkusanyiko wa habari kutoka kaunti mbalimbali. Wanahabari wamehimizwa kuzingatia uwazi wanapotekeleza majukumu yao wakiwa kazini katika juhudi za kulinda haki ya uhuru wa habari. Katika kaunti ya Nairobi, wadau wa elimu wamesema ipo haja ya ushirikiano kutoka kwa wadau wote ili kukabiliana na mianya iliyopo katika mtaala wa elimu wa umilisi KBC ili kufanikisha. The essence of METIS is to be able to strengthen education innovations. Na katika kaunti ya Kiambu, wafanyabiashara wa soko la Juja waliandamana nje ya makao makuu ya serikali ya kaunti hiyo kuhusiana na kile walichodai kama kuangaishwa na kamati ya masoko ya kaunti hiyo. Hiyo soko imekuwa shida sababu watu hata kunyang'anywa vibada, wamenyang'anywa sikiuzwa. Kwa nini inauziwa wageni na watu wa Juja wako? Na kuna time nyingine tulikuwa tumeongea na tukaongea tukasema watu wetu wamenyanyaswa. Wakati huo huo, zaidi ya familia 2500 zinazoishi kwenye mpango wa makazi ya Solio katika kaunti ya Laikipia watanufaika na mpango wa miaka 3 ya utoaji wa maji kwa wakulima wadogo wa unyunyuziaji mashamba maji. Usually, most of the time when it's wet season, a lot of milk is wasted because of spoilage due to no enough preservation in this area. Na wakulima wa maziwa ya ngamia katika wodi ya Chari, kaunti ya Isiolo, wamenufaika na mashine ya kuhifadhi maziwa kutumia miale ya jua. Tuko na furaha sana juu hii maji imefika huku. Juberani tulikuwa na shida sana, hatungepanda hata kaboga. Sasa tutakuwa tunapanda boga hata kama ni hapa nje na watoto wanakula. Na hatimaye halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA imeshirikiana na baraza la utamaduni na ustawi wa jamii ya Abagusi ili kupiga jeki juhudi za kuhifadhi mazingira miongoni mwa jamii zinazoishi eneo hilo. We have made several agreements with these elders, and one of the agreements is that they are going to include environmental conservation as one of their main objectives. The stage is set for a showcase of young talents as Kenya hosts the Sekafa Under-18 Championship from the 25th of November to 8th of December in Kisumu and Kakamega. Kenya, Sudan, Rwanda, Somalia, Zanzibar, South Sudan and Uganda are battling for the title in the 2-week tournament. The group phase matches are scheduled 25th of November to 1st of December. Then the semi-finals will be played on 5th of December and the final on 8th of December, all in Kisumu. Catch the matches live on KBC Channel 1, your true sports partner. Naarifiwa kuwa watu wa michezo leo wako na michezo, kwa hiyo wacha tuwashikie uskani. Timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 Junior Stars imeanza kampeni yao hivi leo kwenye mashindano ya Sekafa kwa vishindo baada ya kuitandika Sudan mabao 5-0 kwenye mechi yao ya kufunguzi ya kundi A iliyochezwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu. Katika mechi nyingine iliyochezwa katika uwanja huo, Rwanda ilililaza Somalia bao 1-0. Tazama. Wao wanasema kwamba Kenya inaongoza kundi A kwa alama 3 kwenye mashindano ya mwaka huu ya Sekafa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 baada ya kushinda Sudan mabao 5-0 kwenye mechi yao ya ufunguzi iliyochezwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu. Sasa Joseph Omuse Louis Ingavi aliwapa wenyeji uongozi katika dakika ya 7, kisha Tyrone Kariuki na Adrian Kibet wakafunga mabao ya haraka katika dakika ya 29 na 32 mtawalia. Ingavi aliongeza bao lake la pili na la 4 la timu hiyo muda mfupi kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika.
Kibe Kariuki Kibe Ingafi. Katika kipindi cha pili, Junior Stars iliendelea kutawala mechi hiyo na ilifunga bao katika dakika ya 88 kupitia kwa Eli Owande. Fred Njogu, Dira ya Magwiji. Naam, basi hongera kwa vijana wetu wale chipukizi. Na kwingineko, uwanja maarufu wa Kericho Green Stadium umepewa jina jipya na sasa itajulikana kama Kiprugut Chumo. Chumo alikuwa Mkenya wa kwanza kushinda medali katika michezo ya Olimpiki ya mwaka 1964. Wilson Kiprugut Arap Chumo alishiriki katika michezo ya Olimpiki ya 1964 Tokyo na 1968 Mexico na kushinda medali 2 katika mbio za mita 800. Waziri wa michezo Babu na Mwamba ambaye aliongoza hafla hiyo iliyoandaliwa katika uwanja huo alisema kuwa shughuli hiyo ya kubadilisha jina la uwanja ni shughuli muhimu zaidi ambayo amewahi kufanya katika kazi yake. This activity we do this morning is so special. It is loaded with so much symbolism. It carries so much significance for who we are as a country. Rais William Ruto alitangaza kuwa uwanja huo utabadilishwa jina na kuitwa Kiprut Chumo kwa heshima ya mwanariadha huyo ambaye aliaga dunia mwaka jana. Katibu katika Wizara ya Michezo Peter Tuma aliahidi kuwa uwanja huo utaendelea kukarabatiwa ifike viwango vya kimataifa ili kusaidia wanariadha kukuza talanta zao. Being present here until we make sure that this kiwanja here is put to the standard. Wilson Kiprugut Arap Chuma alishiriki katika michezo ya Olimpiki ya mwaka 1964 Tokyo na mwaka 1998 Mexico na kushinda medali 2 katika mbio za mita 800. Sela Unyango, Dira ya Magwiji. Inaitwa Legacy. Naam, katika hockey, timu ya Western Jaguars ya humu nchini ilitoka sare baada ya kufungana mabao 2-2 na mabingwa watetezi Sharkia ya Misri katika mashindano yanayoendelea ya mchezo wa hockey ya kuwania kombe la kilabu bingwa barani Afrika jijini Blantyre, Malawi. Timu hiyo ya humu nchini ilifunga mabao 2 kupitia kwa wachezaji Dombi Edison na Wiswa Emmanuel katika dakika 39 na 53 mtawalia, ilhali Sharkia ikajipatia mabao 2 kupitia kwa wachezaji Mesakan Gobran Hossan na Ali Al-Shami. Kwenye mechi nyingine, timu ya Blazers ya humu nchini ilitandika Capital Braves ya Malawi kwa mabao 12 kwa nunge. Timu 2 bora baada ya mechi hizo zinazochezwa kwa mtindo wa ligi zitafuzu kwa finali. Blazers akupita. Na mtazamaji, bila shaka imekuwa fursa nzuri sana kwangu kukuletea Dira Magwiji siku wa leo, na kwa niaba ya wote waliotayarisha na kuifanikisha Dira Magwiji siku wa leo, naitwa Wanjiru Mbugua. Tukutane ndani ya Bridge over Congo. Mtangazaji wangu wa ishara amekuwa ni Bi Ann Wangeshi. Arsenal hoi, baadaye. Angalia vile amejaa.
The Institution of Engineers of Kenya was formed in 1970.